mbona unaongeka mtu mwenye umeruka na akili? Unafasi kurukwa na akili. Vile wewe ulikuwa muhashi kutoka Gowani, sasa hivi unapitia na utazitapika vibaya sana. Unasikia? Hakuna kitu unaweza nifanyia pia. Atakuwa anaweza kufanyia. Unasema unaongea nini? Spigani. Unaongea nini? Unaona vile anakuwa mkali hivyo? Sasa hivi hakuna kitu. Hakuna kitu unaweza kufanya. Spigani. Sasa hivi hakuna kitu unaweza kufanya. Mimi sijaribu hata kunitafuta tena. Mimi nimeenda. Msijaribu kunitafuta. Tafadhali. Hello, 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 hello. What's up, guys? Again, you're back again. So, if it's your first time on Levin TV, ensure kama una subscribe, una like hii video na pia unaachia comment yako hapo hivyo. So, as I told you earlier ni kwamba I'm going to look for Faye. Niweza kuongea na yeye. Namkengelea papa toa kwa hapa hivi. Ana maumivu yake. Hata mimi si feel vizuri nikimsimamisha hapa ila inabidi. So, guys, ensure kama una stay tuned hadi mwisho usitoke. Ensure kama una like hii video, una comment, alafu una share. Faith, mambo vipi? Poa. Mapotea sana. Niko sasa, umenitia aje sasa? Ukiangalia kwanza condition ya pato hapa, si nzuri, as you can see. Alifanya nini? Ulifanya nini, mtu wangu? Kwanza. Faith, mbona dharau jamani? Mbona dharau jamani? Mbona nakaa dharau jamani? Niliacha kama ame sijui ameenda wapi, amepotea pia yeye. Sasa hii naona anakaa kama kiwete, sijui amefanya nini. Labda ni mpango zenu. Levin, tufanye nini tukimetuleta? Unaona ni kama maybe anataka kuleta za ovyo. Na aina haja. Yeah. Faith, tafadhali najua tumekuja hapa hivi kuongea kwa uzuri. Sio tu umeniambia unakuja hapa kuongea kwa uzuri. Lakini sio ukianza kuongea hivyo na kaka yetu hapa hivi anaumia. Unaona haikui picha nzuri. Naelewa? Haikui picha nzuri hata kidogo. Mwanzo ameumia. Na sababu ya kuumia ilitokana na wewe. Chanzo cha maumivu yake kimetokana na wewe. Una feel vizuri akiwa katika hii hali? Si feel vizuri lakini yeye alijitakizi mambo zote. Mimi nijaribu kumwambia akae to solve mambo, yeye akakimbia na mambo zake sijui sasa hapo. Alijitakia vipi? Si alijitakia juu nilijaribu kumwambia akae to solve mambo, akaanza kukataa. Mimi nijaribu kumwambia tukae chini to solve mambo. Na yeye akakimbia akaenda. Watu nasikia. Faye anasema vipi? Sasa anasema kwamba nimejitakia. Kwanza anasema nini nimejitakia? Nini nimejitakia? Anajua nini ambacho nimefanya ndio kaku hivi. Kwanza angeuliza kumekuaje ama sasa hapo ndio ujua kwamba Levin kuna mpango hapo. Kuna mpango, anajua kitu anafanya. Kama huwa anapanga wafanye kitu ndio nikuje nifanyiwe. Juu ndio maana unasikia akisema kwamba ni kama kitu alijitakia. Anajua chochote kile happen. Unajitakia juu ungetaka tukae tunge solve kila kitu. Sasa hii mambo ingekuwa fit au ungekuwa unakaa hivyo ukishikilia kama sijui ulidungwa ama karibu uwawe ama ulienda aje. We pani kugumu jamani. So Faith. I know amko katika hali nzuri. Naona amko katika ni nzuri katika mahusiano mema, si ndio? But the main reason ambayo iko hapa hivi ni about documents zake na mali yake. That's the main reason ambayo imekuja hapa. Hata kwanza kitu imeleta hapa zaidi ndio hicho hicho. Naelewa. Sasa unakuja kuuliza document, mimi nauliza mtoto wako anaendelea aje. Sasa document ya mtoto ni nini ya maana? Badala uulize mtoto anaendelea aje, unauliza mama na document sahi. Mtoto najua ataendelea vizuri. Na najua ako mzima. Hata ingekuwa ameumia amefanya nini ningejua. Hiyo najua mtoto ako salama popote ambapo alipo. Lakini sasa nataka mambo na document. Jina mna nyumba yangu na kila kitu. Kwa maana kulingana vile nimepata na vile naona vile kunaendelea, sioni kama kuna mambo mazuri mlikuwa mnafanya. Ni kama huyu mtu alikutumia, akatumia nyumba yangu na kila kitu changu chote. So mimi sitaki maneno mingi. Nataka tu mnipatie documents zangu ambazo niliacha, unajua vizuri kabisa ni za maana. Na pia ni access nyumba yangu, niendelee na life yangu, ni move on. Pia ni kuachia space move on. Yeah. Mimi hakuna document zako niko nazo. Si ufuatane na brother wako huko mwenye mlifanyana chini mlifanyana umuitisha document. Jamani unacheka, unacheka. Fei, mbona usiwe na huruma. Kila document niko nazo mimi zako. Hizo unafuata usahau. Unafaa usahau kila kitu about mama na document. Si uliamua tu hivyo kiende hivyo. Hakuna kitu yenye unapata. Unajua saizi Faith, unaweza ongea saizi juu kwa hivyo kwa sababu unajua chochote chenye unafanya, lakini baadaye utakuja kuregret.
utaregret na vizuri kabisa, utaregret. Hiyo mambo unaongea ongea bila unataka hivyo, unaongea hivyo. Sijui mara nini ni kama mtu mwenye ujali, mpango zetu nilifanya utakuja kuregret. So kwa hivyo please naomba tu muelewane mnipatie documents zangu. Hakuna documents unapata. Hakuna documents hata kidogo, hata moja hivi. Hakuna kitu. Hata hiyo nyumba unafaa usahau mambo na nyumba. Nyumba gani unaulizia hapa? Nyumba gani unaulizia? Si uko na pesa uende uanzishe life yako vingine huko. Mimi ning'ang'ane na life yangu na mtoto wangu. Uko na pesa? Ama pesa zimeisha zenye ulikuja nazo? Unadhani ni rahisi tu hivi unasema kwamba ati hata nisahau mambo na nyumba? Unadhani ni rahisi? Si rahisi kwako? Usiona kwamba ni mambo rahisi kwamba nitasahau tu vile unafikiria hivyo. Unajua hiyo ni kama unajiongelesha tu kujiongelesha, ujiji ni unaongea. Lakini chini najua vizuri kabisa kwamba documents zangu nitapata, nyumba yangu naye najua hiyo iko. Of which hata hiyo mambo unajiongelesha, unajiongelesha kitu hata ujui. Ni kama utaenda ukae chini ufikirie uone kwamba ulikuwa unaongea kitu chenye haiko. Unasikia? So kwa hiyo mimi nakwambia vizuri kabisa kwamba sitaki maneno mingi na sitaki kisirani na wewe. Wewe fanya hivi juu naona kulingana vile mnaongea mnapanga na bradhangu, na kulingana vile nilifanya ni kama hata mtu anaweza kanimaliza. Kwa hivyo mbona msipe tu documents zangu? Unasema anaweza kumaliza, si ulimwamini? Huyo ni bradha yako, utafutane na yeye mjue vile mna solve mambo zenu. Sasa mimi hapo hakuna kitu unapata kutoka penye niko. Sasa hii inamaanisha kwamba sasa hamko pamoja. Hakuna kitu, hata kama tuko pamoja, hata kama tuko pamoja, wewe usitaki kufuatilia sana. Wewe usitaki kufuatilia sana. Hata kama tuko pamoja, hata kama hatuko pamoja. Ulimwamini bradha yako na ndio huyo amekufanya chenye amekufanya. Mambo ya mimi na kukua na yeye sasa hivi. Anajua ni bradha yangu alinifanya. Nilikwambia kitu wanajua, wanajua kitu wanafanya. Wanajua. Ulikuwa kwa plan ya nani hapa akifanywa hicho kitu? Mimi hata hiyo story mimi. Mbona unasema kuna statement umeongea hapo hivyo ambayo inanishtua, inatuacha na maswali mengi. Et kama ni brother kalifanya, ama kama tuko pamoja ama hatuko pamoja, hey, ni kumaanisha nini? Hiyo story afai kufuatilia. Juu sasa alishasema tu. Do you know simko na mtoto wewe na yeye simko na mtoto? Eh, tuko na mtoto. Mbona asifuatilie? Asifuatilie sababu nilimwambia kutoka mwanzo tukae to solve mambo before iende sana. Akakataa. Sasa before iende sana ni kumaanisha ulikuwa unajua pia hata dungo hicho kisu? Sikuwa najua. Mbona basi useme before mambo yaende sana? Sasa kama uko na idea, anafaa kupambana na hali yake saa hii. Yeye mwenyewe anafaa pambane na hali yake na ya kudungwa huko, sijui mambo na document, forget. Sawa? Ni forget. Sawa. Mkoshwa ni forget. Eh, sawa. Unadhani kitu itaisha vizuri? Sawa, unafaa usahau. Heshima nimekupea naona ni kama sasa unazimisi use. Ungekuwa unanipenda ama hiyo heshima unasema, hakunanga mtu akoseangi. Ungekaa hiyo time yenye uliupata chenye ulipata, tungekuwa tumesha solve. Sasa hivi vile imeenda, sioni kama kuna kitu sahihi hata tunafaa tuongelee. Na sasa mimi nakutaka. Hakuna kitu tunafaa tuongelee. Sasa mimi nakutaka. Sawa, vile sasa unitaki hivyo. Na tena sikutaki kabisa, narudia. Vile unitaki hivyo, hizo document hizo ni nini? Mimi ndo nilikuwa napambana ukiwa huko. Si mimi ndo nilikuwa nangangana huko ukituma pesa mimi nafanya hizo vitu. Forget. So, kumaanisha wewe ndio umechukua vitu zake? Ama unamaanisha vipi? Because ukisema forget, unamaanisha wewe umechukua vitu zake, ama unamaanisha nini? Si aliniacha nazo. Si aliniacha nazo. Alikuacha nazo lini? Lini? Si akienda. Akienda UK. Akienda UK si alikuwa amekutrust. Lakini saa hii si unasikia anasema anipendi. Kama anipendi, sasa acha nikuulize zote Faith. Zake anafaa kusahau zenye niko nazo. Faith, acha nikuulize. Unajua because this thing iko on camera. Sawa? Hizo vitu ni uko nazo ama si uko nazo? You know the best thing ambayo tunataka kujua kutoka kwako. Vitu vyake. Wewe ndio uko navyo ama si uko navyo? Mimi siwezi sema si mimi niko nazo na sio mimi sina. Sasa hapo unajua mimi sikuelewi because mimi niko nazo ama brother yake ndio ako nazo. Sasa hiyo ni kumaanisha nini? Kitu yenye kwa wazo. Unajaribu nitauliza brother yangu aje na wewe ndio niliache. Si unamwamini sana brother yako. Unafaa kudili na yeye kwanza. Kumwamini aje. Wewe ndio unamwamini sana. Wewe ndio unamwamini sana pako kaupeleka kwa nyumba yangu. Wewe ndio unamwamini sana. Mimi namwamini aje. Niamini mtu kama huyo. Wewe unamwamini sana. Sikujua utakuja kwa hivi. Hata na siamini kama ni wewe. Sasa hivi unashughulikia document, ni OC, naona unajishikilia ni OC, ni mtoto ama unashughulikia document kwanza? Wewe usitake kujua. Usitake kujua ninashughulikia. Mimi ndio nimeamua kushughulikia documents. Tafadhali. Anza fresh. Hapa hakuna kitu utapata. Hey, Faith. Mbona hivyo jamani? Nafaa uanze fresh. Hakuna kitu utapata.
Nimesikia vile nimekuambia usahau hizo vitu. Hakuna kitu hizo vitu. Faith, mbona hivyo jamani? Unajua mbona unaongea kama mtu mwenye umeruka na. Unafaa si kurukwa na akili. Vile wewe ulikuwa muhashi kutoka diwani, sasa hii unafaa. Utazitapika vibaya sana. Unasikia? Hakuna kitu unaweza nifanyia pia. Unaweza kufanyia. Unasema unaongea nini? Spigani. Unaongea nini? Spigani. Unaona vile unakuwa mkali hivyo? Sasa hii hakuna kitu. Hakuna kitu unaweza kufanya. Sasa hii hakuna kitu unaweza kufanya. Tafadhali mimi sijaribu hata kunitafuta tena. Mimi nimeenda. Msijaribu kunitafuta. Tafadhali usimpige bro. Unajua usa ndio anakula vizuri na ina maana anajiona. Sasa hata huko nilipata wapi huyu? Usa hata nilipata wapi? So guys, it seems ni kama watu wako deal. It's a deal, bro. Amekucheza deal na bro wako. Haina shida. You should know that. Nitafuata to the last minute. Na ameenda kabisa. Nitafuata to the last minute. Hakuna mambo mengine hapo. Nitafuata vitu zangu kabisa na nitafuata Levin ninakwambia. We? So guys, what are we gonna do? Bro, tutoka hapa tufuate kakaako. Yeah. James Kevich amesema. Twende. Right.